Ndugu wa Tanzania, na hasa wakulima wa zao la korosho, ambao sote tunajua kwamba zao hili kwa sasa liko kwenye msimu wa mauzo, lakini tumeendelea kushuhudia zao hili kusuasua kwa minada yake kutokana na changamoto mbalimbali, ikiwemo na kushuka kwa bei kwenye soko la dunia. Hata hivyo, msimu huu korosho imeendelea kununuliwa kwa bei ya chini, na idadi ya wanunuzi kuwa ndogo kwenye minada. Pia hata kiwango cha tani zinazonunuliwa nao imekuwa ndogo sana. Baada ya changamoto hii kujitokeza, serikali ilichukua hatua ya kuwaita wanunuzi wa korosho kwa kikao kilichoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli, kukubaliana kimsingi bei ya kununulia ambayo ataipata mkulima. Mjadala ulikuwa wazi, wafanyabiashara wenyewe walipendekeza bei, na tukakubaliana kwamba bei ya korosho msimu huu sasa itanunuliwa kwa shilingi 3000 kwenye mnada au zaidi kwa yote atakayeweza kununua kwa bei hiyo. Hata hivyo, minada iliyofuatia baada ya kikao kile imeendelea pia kusuasua. Idadi ndogo ya ununuzi imeendelea kujitokeza, pia hata tani zilizonunuliwa nazo zimekuwa kidogo sana. Sasa hali hii haifurahishi, kwa sababu serikali imedhamiria kuboresha mazao yanayolimwa na wakulima wetu kwa kuwasaidia kwenye kilimo chake, pembejeo zake, na hatimaye kwenye masoko, ili wakulima wetu waweze kupata tija kwenye mazao yao. Sasa baada ya kugundua kwamba bei imekuwa tatizo, serikali pia imefanya jitihada za kupeleka wataalamu kwenye masoko makuu na kupata bei halisi, na bado tunaona kabisa kwamba bei ya korosho bado inatosha kumlipa mkulima shilingi 3000. Sasa tunayo makampuni zaidi ya 35 yaliyojisajili kununua korosho, na mwaka mpaka leo hii korosho ambayo tunayo kwenye makala ni tani 78,000, ambazo ndiko chini na ukifunganisha na msimu uliopita. Kwa kuwa hali hii inaendelea, na kwa kuwa serikali ishaweka msimamo wake wa pamoja na wanunuzi wenyewe, lakini wanunuzi wameonyesha kutokubaliana, tukiwa tumekubaliana, sisi tunaiona kama huu ni mgomo baridi ambao si sawasawa sana, kwa sababu malengo yetu sote, wanunuzi ambao wako kwenye private sector na serikali, malengo yetu ni kumfanya mkulima ambaye analima mazao haya aweze kupata bei mzuri. Sasa kwa kuwa hali hii imeendelea, leo hii natoa tamko kwamba wanunuzi wote 35 waliojiandikisha kununua korosho, na wale wote ambao wamejisajili kununua zao hili, wakiwemo na wale ambao wamekuwa wakinunua kwenye minada lakini kwa kiasi kidogo, tunatoa siku 4 kuanzia leo Ijumaa yenyewe mpaka Jumatatu saa 10 alasiri. Wale wote ambao wanahitaji kununua korosho watalazimika kuandika barua kwangu ofisi ya Waziri Mkuu, kuonyesha kiwango cha tano wanachohitaji, kuonyesha ni lini wanachukua ndani ya siku hizi, ili tuweze kuratibu. Zaidi ya hapo, hatutaruhusu kampuni yoyote kununua korosho tena, na ikifikia hapo tutalazimika sasa wale wote waliojisajili kufuta usajili wao, kwa sababu tulishakubaliana, tukakubaliana kwenda kununua, lakini hali inayoonekana sasa ni kama vile kumkomoa mkulima, kitu ambacho serikali hakitakubaliana nacho. Kwa hiyo nimeona nitoe taarifa hii kwa wanunuzi wote kwamba mwenye nia sasa hakikishe kwamba katika siku hizi mpaka Jumatatu, kuanzia leo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na Jumatatu yenyewe, iwe ndio mwisho wa kununua korosho. Wale wenye nia kama ambavyo nimeelekeza watalazimika kuandika barua kwangu ofisi ya Waziri Mkuu, na ofisi yangu iko wazi saa 24. Kwa hiyo wanayo nafasi ya kuleta barua wakati wowote, wakionyesha nia kununua korosho na kiwango wanachokihitaji. Uzalishaji wetu mwaka huu si mkubwa kama mwaka jana. Mwaka jana tulizalisha tani 375,000, lakini mwaka huu tunatarajia kuwa na tani angalau 200,000. Kwa hiyo bado tuna uwezo, watu wanunuzi wana uwezo wa kununua zaidi ya tani ambazo ziko kwenye magala kwa sasa. Kwa hiyo hilo ndio tamko la serikali. Asanteni sana.